Karibu kwenye channel ya Nubipo TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante. Njia nne za kuvutia wateja. Njia nne za kuvutia wateja. Leo tunataka kuangalia ni kwa namna gani unaweza kuwavutia wateja kwenye biashara yako. Kuna njia nne basi leo tutazungumza ambazo zinaweza kukusaidia sana kuweza kuwavutia wateja kwenye biashara yako. Na wateja ni watu muhimu sana kwenye biashara kwa sababu wao ndio na uwezo kukupa faida au kukupa hasara kwenye biashara yako. Kwa hiyo ni lazima ufahamu ni kwa namna gani sasa naweza nikawavutia wateja kwenye biashara yangu. Na mteja ni mtu yeyote ambaye anaweza akanunua bidhaa kwenye biashara yako. Sasa leo tutaangalia njia nne za kuweza kuwavutia hao wateja. Na jambo la kwanza kabisa ambalo natakiwa ulizingatie ni punguzo. Tunasema discount. Punguzo ni jambo muhimu sana ambalo natakiwa ulifanye kwenye upande wa kuvutia wateja. Watu wengi wanajua kwamba ukifanya discount au ukifanya punguzo wanaona kama wanapata hasara. Kwenye upande wa bidhaa moja unaweza usione faida, lakini kwa mauzo ya jumla kuna faida kubwa sana. Labda nikupe mfano. Kuna mfanyabiashara A na mfanyabiashara B. Wote wanauza bidhaa moja, mfano labda ni dawa ya mswaki. Huyu A anauza ile bidhaa ya dawa ya mswaki ni kwa shilingi 1,100. Maana yake faida ni 100 tu. Na huyu mwingine B anauza shilingi 1,050. Yeye ni faida yake ni 50. Kwa wateja wengi sana lazima atakimbilia kwenye faida kwenye ile dawa ya mswaki inauzwa kwa shilingi 1,050. Sasa kwa mfano huyu wa A ambaye anauza dawa ya mswaki shilingi 1,100 wakanunua watu watano. Maana yake faida yake itakuwa ni shilingi ngapi? Ni 500. Lakini huyu akaenda watu 20, faida yake itakuwa ni shilingi ngapi? 1,000. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kutokana na punguzo ndivyo alivyopata wateja nini? Wateja wengi. Kwa hiyo ni lazima uangalie discounti kwenye biashara. Punguzo kwenye biashara ni kitu cha muhimu sana cha kuvutia wateja na faida yake inapatikana. Punguzo ni kitu muhimu sana. Kama hujaweka punguzo kwenye biashara yako, hebu fanya discount alafu angalia wateja wanapokuja kwenye biashara yako. Hii ni njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia sana kuwavutia wateja wengi kwenye biashara yako. Na jambo la pili ni lugha nzuri. Hakuna mteja ambaye anapenda aongelewe vibaya au asiheshimiwe kwenye biashara yoyote. Lazima utamfukuza huyo mteja. Na wafanyabiashara wengi sana wanakuwa na lugha mbovu kwa upande wa wateja. Na hii inapelekea kuwafukuza wateja wengi sana. Mteja anatakiwa athaminiwe, aheshimiwe na vile vile uwe unamjali. Kumjali manake inamfanya yule mteja ajione ni wa thamani, na ili kauli ya kusema kama mteja ni mfalme ndipo inapoenda kutumika. Kwa ni lazima uongee lugha nzuri kwa mteja. Hii itamfanya kumvutia na kwenda kutangaza biashara kwa watu wengine kwamba duka fulani au biashara ya mtu fulani anaongea lugha nzuri sana kwa wateja. Mimi napenda kwenda kwenye duka lile. Kwa maana yake unakuja kuona kwamba unampelekea awe kama barozi wa biashara yako kwa watu wengine. Kwa hiyo lugha nzuri ni mojawapo ya njia ya kuvutia wateja kwenye biashara yako. Na jambo la tatu au njia ya tatu ni kulenga changamoto. Ni lazima ulenge changamoto. Hauwezi kufungua biashara sehemu ambapo hakuna changamoto. Yaani biashara unafungua haitatui changamoto fulani. Naweza kusema mfano, mtu anaweza kaja akafungua duka labda la dawa za Ebola Kenya na Tanzania. Kwa kawaida kabisa huyu mtu anaweza kupata wateja kwa sababu Ebola haina sio changamoto katika nchi hizi. Labda angeenda kufungua katika nchi kama Kongo. Umeona? Kwa lazima anaweza asipate wateja kabisa kwa sababu ameenda kuweka biashara sehemu ambapo hakuna changamoto iko kitu. Kwa hiyo biashara ili kupata wateja vile vile ni lazima uangalie changamoto. Kuna changamoto gani? Ile biashara yako inatakiwa iende ikae chanzo cha kutatua ile changamoto. Hii ni njia ambayo inaweza kusaidia vile vile kuwavutia wateja. Na njia ya nne na ya mwisho, huduma au bidhaa za bure. Wateja wengi wanapenda sana bidhaa za bure. Wanapenda sana huduma za bure. Kwa hiyo na huduma za bure hapa nazozungumzia zinaweza kuwa sio kubwa sana. Ni ndogo tu. Peni, unakuta labda unaweza kumpa mfuko. Hii inaweza ikaenda kuwa chachu kwa wale wateja kuja kwako mara kwa mara. Usiwe mtu ambaye unashindwa kutoa hata kitu cha bure siku moja moja. Hii inaweza kukufanya ukapoteza wateja wengi kama kuna mtu ambaye anafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ni lazima
uwe na ile hali ya kutoa siku moja moja kitu cha bure. Peni unatoa, mfuko unatoa. Hii inasaidia kuwa kumpata mteja ambaye anaweza akawa kiongozi kuwaambia wengine kwamba sehemu fulani kidogo ana roho ya kufanya kutoa vitu vya bure. Unavuta wateja wengi kwenye biashara yako. Basi hizi ndio njia nne ambazo nilitaka nikwambie leo ambazo zinaweza kusaidia sana kuvuta wateja kwenye biashara yako. Punguzo, lugha nzuri, lenga changamoto na huduma au bidhaa za bure zitakusaidia sana kuvuta wateja kwenye biashara yako. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu wengine ambao naamini itawasaidia. Na niseme asante sana.